sana sana kama sisi watu hapa Kiambu. Kwa sababu ya maendeleo ambao umetuletea. Kure kwetu Kiamba, kwe sema ukweli umetuanzishia barabara. Na tunakushukuru maana unajaribu. Lakini kuna kitu tunataka kusema sukiwa hapa Katundu North, Your Excellency. Mambo ya maji pia ni muhimu sana kwetu kule Kiamba. Na tunajua ya kwamba kutatua shida ya Ruiru Dam 2, diyo watu wa Roaka, watu wa Banana wapate maji. Ya pili, Your Excellency, tunaunga governor mkono. Ile kazi unafanya, tunaiona. Lakini pia, hata sisi tunataka kuambia governor. Laisa kijenga soko moja, na ye pia umempatia pesa ajenge soko hiyo ingine. Ukitengeneza barabara moja, pia na ye umempatia pesa, na ye pia ajenge barabara hiyo ingine. Ndio mwaka ukiisha, Your Excellency. Na Mkimani Ishongo amejibu na akasema, tutarudi kwa hawa watu kuambia zile kura zetu walitupatia, tumefanya nazo nini. Kwa hivyo tunakuunga mkono, Your Excellency, mambo ya mashamba, venye Kimani amesema, tutatue wezi, tushike wezi, waingie korokoro, dio maendeleo, mambo ya EPZ, mambo ya agro-processing, ambao itakuja kusaidia vijana wetu wa hapa Kiambu. Mambo ya kujenga manyumba, ambao vijana wetu wengi hawana kazi.